a chain or a necklace. You know, that, yeah. Leave that alone. I know my name, so I need a name on it. Right. Yeah. A customized one. Alright. Thank you for the warm welcome. Na kutualao tukaangalia nyumba yako. Najua kuna watu wengine pale sometimes watakangi nyumba yake. Ama nyumba zao ziangaliwe kwenye bedroom. Sio? Alafu nyumba yenyewe ni kubwa. Nyumba ni kubwa. Unazunguka bako na choka. Azunguka bako na choka kabisa kabisa. Kuna idea hata mimi najenga kitu kama hiyo. Bungalow. Nataka kuibia foundation. Hiyo bungalow. Foundation ama mapping. Mimi kitu yenye atanisaidia nayo tu ni plan. Hiyo plan. Ndio nitakaa hivi. Nani? Ah, baby. Oh Pepe. Sasa jifunze kusalimia watu wewe. Bibi tajiri. Bibi tajiri jifunze kusalimia watu. We are heading. Oh, sauti isikiki. Unasema? Kuna kitu nataka tuende. So nataka you guys tuende. Gani hicho najua ni vizuri kuongea pia tujui. Mambo mazito. Hii bagi waache chini. Kuna nini? Sio unaelewa hii bagi yangu hii bana. Hii kuna mambo mengi bana. Hebu ambia mpenzi wako anaenda kufanya labda. Mhm. Got something for you. Boys. Tunaenda hivyo. Tutajulia mbele. Hebu mwambie labda I guess unajua anaweza kuwa na clue. Director lighting inakusumbua? Unaweza kuwa na clue. Try guessing. Hebu nishikie hivi, director amenita pale. Ama unadhani ni kiatu? Hapana. Can't be a shoe. Najua vitu umenifanyia ni mingi, so guessing it will be difficult. So we're going to do something. Sio kila mtu anaweza kufanya, na pia kuna wale wenye wanaweza ifanya. So wacha tufike kule, then we'll see what. We're going to make a woman happy. She has to be happy. Yeah. Anyway, we apologize tuliingia kwenye nyumba yako pale. Haupoa. Tukafanya housework kama haupo. So tushajua penye unalala. Jamaa wetu amesema anaenda kujenga nyumba kama hiyo kwao. Kabisa. Pole sana, unajua sometimes ni vizuri, lakini si tulikuwa na bwana. Na yeye ndiye ametuandaa issue. Ama tunakosa. Ah, kote sawa. So umemwambia guest kitu ambacho unaenda kumfanyia pale. Ndio, sijui inakuwa. Nimemwambia guest. Haya. Tunampea 5 choices. Ndio, tumpatie 5 choices. Choice number 1. Mwanzo yeye mwenyewe wa guest. Okay, so unajua si poa kwa gezi. Maybe you give me the 5 choices, then I give from those 5 choices. Oh my god, oh. No, you have to guess. Zile vitu ambazo umekuwa ukitamani labda. Kama umekuwa ukitamani kitu fulani pale. Your husband is here to surprise you. Wakati alikuwa nje, wakati ulikuwa unamwambia babe nataka hii. Au unampea like ya kaka. Aje ni aje hapo. Kitu ya kwanza. Maybe a Gucci bag. Itoke from ipande ndege inifikie. Inakwanga dola ngapi hiyo? Around 4 to 5 I think. $1,000. Yeah. That is around 5,000. Yes. That is around 600,000. Yes. Kenya shillings. Yeah. Gucci bag. Yeah. Oh my god. Yes, number 2. Alafu kwani kwa sasa unatumia gani? Kwani kwa sasa unatumia gani? Director nipe drone kwanza, aanzie chini kwenda juu. Nipe drone yao hao kaka zetu hao. Nipe drone. Songa kaka, songa. The fits ndio wana match. Actually, hii ni kama tulitoka nayo Italy. Yeah. Italy. Yeah. Italy. Rasiki yangu wanasema Italy, si Italy. Wale wazungu wa pale wanasema I come from Italy. Yeah. Lakini tunasema I come from Italy. Italy. Hey, jamani. Lazima gasent. Wewe.
ikifika pale mwenye jamaa wewe ulikuwa staongea kaa yeye sikia na no. Yeah, that's it. Mm-hmm. So guess number 2. Number 2. Mm. Okay. A watch written my name, not this. Of which it's best, but a watch. How much is this by the way? Around $3,000. Yeah. $3,000 ni kama $3,000 ni kama $4,000. $4,000 Kenyan shillings. Ndio kaka. Mimi nipo hapa na Rolex. Hii pia ya hela hii. Lakini si hela mwingi. Ni 250,000 Kenya shillings. Mm-hmm. So siko ligi mbaya sana. Yako ni yako pia mishinda yangu kidogo, lakini Rolex unajua Mwafrika kununua saa kama hiyo na kuiweka mkononi pale kidogo. Pia hapa pia la jacho nyuma kaka. So hii pia ni hela hii. Hii ni hela mingi. Hii pale Marekani mnaiza shilingi ngapi? Ah bro, listen. Around yani silver kwanza kumbuka. Iko na ice original. Confirm, yeah, confirm. Very nice. Hii inakuwa shilingi ngapi pale majuu? Pale Marekani dola ngapi? Around 3500. Huyu anajua bei huyu. Huyu kaka anajua bei. Huyu kaka kangu anajua bei. Lakini ongeza kidogo, ongeza 500. Around 4000. $4000. $4000. Hiyo ni 1500 hii. Yeah. Mtu ametoka Marekani pale anajua, sawa? I was given this, eh? So mimi siwezi toa hela kwenye mfuko bana. Mimi sina hela, mimi ni kijana mdogo najituma. Angalia kiatu nimevalia ni 100. Director amepiga luku kuliko mimi. Yaani hataki kuonyesha. Njoo hapa. Hii kiatu ni shilingi ngapi? Hii hapa. Hebu simama. Hii shilingi ngapi? 5000. Hii saa shilingi ngapi? Hii ni pesa nyingi. Hizi nguo za shilingi ngapi hizi? Jamaa ako na pesa huyu. Director kuna pesa kuniliko mimi. Anyway, pia sisi tunajipanga, najua ni vizuri. Sometimes ku surprise bibi yako, pia sisi tunaji surprise. Au sio? Yeah. Ilikuwa amesema Gucci bag na kidogo yona nipigia nikiwa job eh. Gucci bag akasema samba imeandikwa jina lake. Option number 3. A trip maybe, a vacation to Canada maybe. I haven't been in Canada, you know. Sasa kwenda Canada. Yeah. Canada ni karibu na Marekani pale. My neighbors tu unaangalia, tunaangalia na hivi. Hebu tuangaliane bro. Hiyo ni Canada, hii ni US. We were planning to go to Maldives. Then the next trip. Maldives iko which continent? You don't know Maldives? I'm going to do I'm going to do research on that. Just do it. Ni kwapi kaka? I think uenda ni US. Inaposukua huko. No. Marekani. Ifugero ya Maldives. Jamaa alikuwa na D plus. Ukipata mali Maldives. Alikuwa na D plus. Jitetee bro, jitetee. Ah, si. Ulikuwa na? Hiyo nayo imeenda chini sana. Hata kama wanga mnatudharau sisi ma ex cop. Hiyo nayo. Hiyo hapo ni chini kabisa. Unaona kuna mwingine ati anasema ati wewe ni guze kaa ulipata C. Si minor. Si bado tulikula buku bro. Kama sana. Si tumekula buku. So akituambia mali Maldives ziko. That one I'll consider something for you. Bro, free offer bro. Free offer. Nani atanisaidia hiyo swali? Hey, kaka. Isha ndoka kwako. Acha tuwapatie fan. Option number ngapi ile? My fans msaidie. So ni can I put that offer to my fans? Yeah. Wambie. Nataka wema. Lakini iki live stream ndo naandika Maldives iko wapi, in which continent? Yes. Sasa tunaenda unafanya research iki live stream, okay? Yes. Ile time ambayo ina premiere, si live streaming, ni premiere. Iki premiere wewe andika pale, nimuulize kama iko fresh, kisha baadaye unajua atakujenga hela zako pale fresh alafu. Lakini si pia mimi naweza comment bado tukifika. Utakuwa unafanya umeshafanya research. Anataka tumwambie. Nataka hongo hii. Nataka hongo hii. Okay. Atupatie guest number. Number 4. Okay, number 4 is like a vacation home. Around an island. Vacation. Yote tumetoa kama na vacation tumetoa. Around an island. Island. Yeah. You better the same thing. Yeah. So tunaona za game. Ah, hiyo number 4 sasa. Number 5. Okay. Yeah, a Gucci, maybe a Gucci
high heels. Yeah. Written my Gucci. Name. Anapenda Gucci. Yeah. Yana naangalia Verazdika pale unajua. Hebu tuangalie Verazdika pale kwenye taswira. Kila mtu ajenge taswira ya Verazdika. Wewe utakuja kufanya plastic surgery wewe. Director amezunguka nyuma sijui anafanya nini. Director afanya hebu zunguka mara moja kaka. Director amesikia Verazdika na ameanza kuzunguka nyuma. Hebu tuone anafanya kazi gani pale. Hebu kwa comment section mniambie kama director anafanya kazi yake ama ni fresh zaidi ama analala darasani pale. Mhm. Number ya 5. Yeah, that's all I can give. Number ya mwisho jamani. Oh, maybe a chain or a necklace, you know. Chain nikushapewa ile. That, yeah. Leave that alone. I know my name. So I need a name on it. Right. Yeah. A customer joint. Yeah. Right. Not from Mhm. Wanasema mhm. But among the five, I think go wash me. Naona director gari lako linaandikwa pale. Go wash me. Hebu ulize wanafanya nini pale director jamani unalala. Wanaandika gari la director kwamba endo nioshe pale. Endo ufanya nini? Endo nioshe pale. Bro, just reveal it. Ni vizuri unajua akienda pale anajua kitu ambacho anaenda kufanywa ni kitu kipi sio? Ama ilikuwa tu surprise tu tu. I think tufike pale hivi then ndio tutajua. Kwa sababu si hata hapa hivi mwenyewe unaona kuna shindo bwana anabeba hii. Utajua. Amesema iwe surprise moja kwa moja. Mimi nani nipinge kama mwenyewe mwenye hela amesema kwamba iwe surprise. Tuingie pale. Tujue mambo yanakuaje. Au sio? Guys, and show me subscribers. Siwezi kuja Mombasa hapa kufanya kazi kwa ajili ya kuwaletea vitu ambazo zinafanyika kwenye ground kisha baadaye mniangushe. Jamani subscribe. Naona mwanamke pale anafanya kufunga gate lao kisha baadaye ndo watoweke pale nyumbani waende kufanya kitu kinajulikana kama ni surprise. Hatujui ni surprise aina gani lakini natumai ni kitu ambacho kinaweza wagharimu zaidi ya milioni moja. Zaidi ya milioni moja unajua mtu akiwa na hela. Jamani so romantic. Unipe hiyo clue hiyo nini? Iko wapi nipe na Maldives. Oye bado nataka hongo kaka. Naweza pigwa nini sasa? Nataka hongo kaka. Nataka hongo kaka. Unaweza pata nimepigwa surprise nimeplug in this bwana. Unipe hiyo clue tu kidogo tu. Mimi na mama ndani. Very nice, very nice. So guys, let me give them 1 minute. Labda waambiane vile ambavyo wanapenda. Bro, unajua wewe unapenda wasanii. Wewe unapenda wasanii. Labda tukienda ku surprise. Ukienda ku surprise, mimi siendi ku surprise. Ukienda ku surprise your wife. Ungetaka ucheze ngoma ya msanii yupi pale nimpigie simu nimwambie tafadhali. Ni ruhusu nitumie ngoma yako manake watu wanakupenda hawa. Ni mafans wako hawa. Usitupie copyright. I think African ama ngoja kwanza tumuulize ladies first. Yeah. Okay. Kuna hii wimbo. Maybe the name ya huyo msanii imeenda but I know the stanzas. All right. Anza hii. Okay. Inaenda ukitaka mayai ni yatagesema na ukiona na ujinga yani sitiri sembabi sina matarajio. Ndio hiyo ngoma hiyo kaka ya koko. I think tutauliza tu tunaweza muuliza if she's for keeps. Do you know the song? Is she for keeps? So I want it to be known. Like I want it to be known using the surprise. Hiyo ni ndaje lakini kaka. Lazima unajua ni wasumbue bana. Hii ndio kazi yangu. I have to make them very happy before afike pale. Alafu jamani kiss hiyo. Jamani kiss. Hebu rudia tena nione. Director. Hebu rudia pale nione. Ndio hiyo. Iwa god. Uko na mtu. Tuone kazi yao itakuwaje.
for those ones who are more na angalia hii video jamani, work hard, work very hard, usije mkona jamani surprise mzee yake pale mwanzo ya kusema au sijui mambo yanakuaje. Hapana kabisa, yani afanye bidii, atafute hela deposa siji akatarokwa na bibi yake, au sio? Keep on subscribing, keep on subscribing, figure 200,000 subscribers, alafu mbona kwani fresh tena kabisa zaidi, au sio? This is right with the PL. Hey, watu wako romantic kaka. Ona vile ambavyo anafungulia mpenzi wake pale. Ona vile ambavyo anawafungulia vizuri. Jamani, mapenzi haya. Yanaitwa mapenzi haya. Yaitwaje haya? Yanaitwa mapenzi. Yanaitwa mapenzi haya. Mapenzi yalitoka wapi? Yaitwa mapenzi kabisa. Kabisa. Wow. All right, so guys, the driver of today anajulikana kama official Gideon. Yeye ndo anaenda kuendesha tupelekwe sisi mahali ambapo tunapelekwa. Nobody of us, not even one of us, anajua kitu ambacho kinaenda kufanywa kama surprise. Until next time in the next video, bye bye.